Nataka kuambia nyinyi katika historia ya nchi hii, huu ukanda wa Afrika ya Mashariki kutoka huko Banadir mpaka Sofala. Nikisema Banadir ni kaskazini mwa Mogadishu huko katika mto Webi Shebeli, mpaka kusini huko Sofala katika delta ya mto Ruvuma huko. Yote hii ilikuwa ni daula iko chini ya Uislamu. Alikuja mwanachuoni mmoja akiitwa Abul Hasan Al-Hussein ibn Ali Al-Mas'udi, ameandika kitabu kinaitwa Muruju Dhahab. Yeye amefariki mwaka 345 Hijiria, ambayo ilikuwa ni sawa sawa takriban mwaka 900 na kitu, kwa sababu amefariki mwaka 916. Aliwahi kuja huko, alifika mpaka kwenye kisiwa kinachoitwa Kambal, inasemekana kwamba ni Pemba. Asema mimi nikawakuta watu wake wengi ni Waislamu, wenyeji wake ni Waislamu, tena wanazungumza kwa lugha za Kibantu, na kuna maneno akayaandika pale kwa lugha ya Kibantu kuonyesha wanazungumza hivi. Kuna viazi vitamu vyakula vyao wanavyokula, mkono wa tembo. Miaka elfu iliyopita tayari watu wana Uislamu wao. Mwaka 975 alikuja, nasema miladia sio hijiria, 975 alikuja Al-Hasan bin Ali na watoto wake kutoka Shirazi. Yeye mwenyewe akafanya makazi kule Kilwa, akaijenga Kilwa katika karne ya 14, yani miaka 500 baada ya kujengwa Kilwa. Alikuja mwana wa chuoni mmoja wa Kiislamu, msafiri baharia, akiitwa Muhammad bin Abdullah bin Batuta kwenye karne ya 14. Alikuja wakati ule mtawala alikuwa ni Abul Mawahib. Alikuta watu kwenye kima cha juu kabisa cha utajiri na maendeleo. Uislamu tayari ulikuwa ushapiga hatua, Kilwa imejengwa na miji mbalimbali, Mombasa imejengwa, Mogadishu imejengwa, maendeleo makubwa kabisa. Lakini angalia alipokuja mzungu mreno mkatoliki, Aprili 1498 anakuja Vasco da Gama katika ukanda huu, akaja akaikuta Kilwa. Kilwa ishaendelea siku nyingi. Walipita huko kwenye Cape of Good Hope wanaita, huko kwenye rasi ya tumaini jema kwa kusini mwa Afrika. Wakaja wakaingia, akashangaa, kumbe watu wamepiga hatua namna hii. Akaandika barua Ureno, likaja jeshi kutoka Ureno 1500, likaja jeshi katika kutoka Ureno, likaja ikavamia miji ya mwambao wa Afrika Mashariki ambayo tayari ilishaendelea. Waliipiga kwa mizinga, wakaichoma Kilwa ili tu waingize Ukristo kinguvu. Wakaichoma Mombasa, wameichoma kikweli kweli. Hili ni jambo lifahamika historia, na hakuna anayelipinga jambo hili, hata wao wajua. Waislamu waliishi katika madhila chini ya Mreno kwa miaka 200. Mreno alikwenda mpaka Omani, akaiteka Omani, akaitawala kwa miaka 114. Waomani hawakukubaliana na jambo hili. Alisimama yule mtawala Al-Arabi wa kwanza, akapambana nao. Alipofariki akaja ndugu yake Saif, akapambana nao, ibn ammi yake, akawatoa Wareno wakatoka Maskat. Maanake ule wa kwanza alipambana nao, ikawa bado wameshika Sohar, wameshika Maskat, lakini alipokuja ibn ammi yake akawatoa, wakatoka Wareno katika nchi ya Omani. Kwa kuwa kuna mafungamano ya kidini na damu baina ya watu wa Omani na watu ambao wa Afrika Mashariki, wazee na wakuu wa miji hii walikaa vikao vya kuomba msaada kutoka Omani. Wakatumwa wazee kadhaa, akiwepo mkubwa wa mzungu, kama wajua hivyo, mzee mmoja kidogo kwa Mombasa, nendeni kwa Al-Yahudi mkamuombe msaada aje atusaidie kuwaondoa hawa Wareno washenzi. Msaada ulikuja, mapambano yakapita kwa muda mrefu, Mreno alitoka kwa mkataba wa kwamba Mwarabu akija hapa tutawapiga sisi, lakini tutawala sisi. Yakakubalika hayo, sisi tutawasaidia, njoo mtusaidie, tutawala, haina shida, ardhi ardhi yenu, sisi ni ndugu zenu. Wakatolewa ile 1700 na kitu, lakini hawakuja hapa ila baada ya kuingia 1800. 1804 Zanzibar yote inaitwa Zanzibar hii, kutoka huko Sofala, Sofala Tibri kama wanavyoita, mpaka Mogadishu na visiwa vya Pemba na Unguja na Mafia na vinginevyo, vyote hivi ni Zanzibar. Wakaja wakaweka makazi hapa, tena
wakati huo tayari Al-Ya'rub yashaondoka, amekuja mtawala wa Kibu Sa'id, alikuwa ni Sayyid Sa'id bin Sultan al-Bu Sa'id. Akaingia hapa Unguja mwaka wa 1000, yani ikawa iko chini yake mwaka wa 1804. Hakuja mapema yeye kwa sababu ulikuwa na mizozo mingi, mara wale wameasi, mara hivi. Baada ya miaka kadhaa kama 20 na kitu ndio akaja katika mambo huu, akaishi Unguja, akaitawala kwa muda wa miaka 52. Akaleta mambo mengi kimaendeleo, akatawala kutoka kusini mwa mto Ruvuma mpaka huko kaskazini mwa Mogadishu, na Unguja na Pemba ikawa yote ni nchi yake, kwa chini yake. Na maendeleo mengi yakafanyika, watu wakafika kwenye kima cha maendeleo. Leo mnakuja kuwanyanyasa watu Waarabu. Waarabu hawa wametawala, na wale baba zenu na wale mabwana zenu walikuja kufanya nini katika mambo huu kama si uharibifu? Wakaja Wajerumani humu wakafanya mambo mengi ya uharibifu, wakaja Waingereza humu walioyafanya nyinyi mwayajua, na ubaguzi mwaujua, wakayabagua mataifa haya, wakawakata watu, makabila yakatenganishwa. Leo kaiko mpaka pale kwamba hawa wa huku, hawa wa huku, huku Kenya, huku Tanzania. Baada ya Berlin Conference 1884 wakazigawa familia, Wadigo wa Mombasa, Wadigo wa Tanga. Kule kuna kile mpaka, kuna utafuta makabila mengine yako huku, mengine yako huku, huku kuna Wamasai na huku kuna Wamasai, huku na Wajaluo, kuna Wajaluo. Wakagawa, wakakata wanavyotaka wao, wakagawiana mapande ya nchi, wakazitawala, wakachimba mashimo, wakachukua nao vitaka, wakapeleka kwao. Waliweka kitu gani? Al-Bu Sa'id amepanda mikarafuu, tuiona. Wao waliweka kitu gani zaidi ya kupalilia Ukristo wao na kuwagawa Waislamu na kuwadhalilisha? Sasa mambo kama haya yakizungumzwa yanakuwa ni uchochezi kwa upande fulani, lakini Waislamu si watu wa daraja la pili katika nchi hii. Wana historia ndefu kabisa ya kuonyesha kwamba wao wako katika msimamo madhubuti na hali madhubuti kabisa ya kuipigania nchi hii kiuzalendo kabisa. Sitaki kuyazungumza mengine mengi, lakini nasema hivi, atakayegusa mstari wa amani katika nchi hii au mahali popote pale, amegusa mahali pahatari, hafai kunyamaziwa kimya. Wenye mamlaka watakiwa waliangalie bila kumtazama yoyote, wala wasitazame nchi za magharibi, wala hizo jumuiya zinazoitwa jumuiya za haki za binadamu na taasisi za haki za binadamu. Wao mara nyingi ndio huchochea mambo kama haya, wakaleta uharibifu katika miji. Tusikubali kuharibiwa nchi zetu kwa sababu ya kushikiwa na akili na watu fulani, tusikubali jambo hili. Kwa hiyo mashehe, waalimu, wahadhiri, zungumzeni na watu walio nyuma yenu, wasikubaliane na mambo kama haya, wasije wakalaghaiwa na wanasiasa ambao wao wanaangalia maslahi yao tu. Leo atasema hivi, atapinga, akipewa maslahi kesho karudi nyuma, kesho kutu akupata apinga tena. Watu vigeugeu, hawana misimamo. Msije mkaweka dhamana ya maisha yenu kwa watu kama hawa, waongo, kadhabun. Waogopeni watu hawa, waacheni, msisikilize fikra zao, waacheni wadanganyane huko kwenye mitandao yao, wadanganyane. Wakimaliza basi, sisi tuendelee na kazi zetu, tufanyeni shughuli zetu, tuishini maisha yetu, tuache wao na maisha yao. Tusikubali kuingizwa kwenye matatizo na fikra za watu wa aina hii. Maneno yanakuwa ni marefu na kuna mambo mengi ya kuambiana, lakini ujumbe wangu mimi ni huu, na ninaomba ujumbe huu muuchukue kwa kulinda uzito wa kitu kilichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, uzito wa jambo la amani. Man asbaha aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi lahu qutu yawmihi kakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yule atakayeamka asubuhi yuko katika hali ya amani kwenye boma lake, kwenye nchi yake, yuko shwari kabisa, ana amani, hana wasiwasi, ana siha na afya katika mwili wake, ana chakula siku yake ile, huyu ni sawa na mtu ambaye amekusanyiwa dunia yote. Hakuna kheri ya kuwa wewe una mali au una kile, wakati huo umekaa juu juu, wakati wote mizinga na mabunduki za kulia hapo, wakati wote bomu za kulipuka hapo, mkatwaliwa mbio. Hakuna kheri ya namna hiyo. Iangalie sana kheri hii, na hii ni katika neema za Allah. Liilafi Quraysh ilafihim rihlata shitai wassaif falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe kulishwa, ukapata chakula ikawa huna njaa, na ukapewa amani. Hizi ni katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala.